ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبدُه ورسولُه وصفيُّه من خلقِه وخليلُه أشهد أنه بلَّغ الرسالة وأدَّى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاه والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار إخوة الإيمان أحباب رسول الله أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا نقول إسلام وبنزي وأمتم محمد صلى الله عليه وسلم أني نكوسييني pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha allah jala na natufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha mungu basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo تا كمطيعي نكون تا مولاواكي نسكو زوتي هاكونا خيري كويويوتي الي تياركم عاصي الله جل في علاه. اخوه الايمان اما السنه السابعه وها, وها نحن نعيش مع سنن الجمعه. bado tunaishi na sunna za siku ya ijumaa ijumaa iliyopita tukasema tutakuleteeni sunna ishirini ambazo kila mwislamu anapaswa kushikamana nazo na kuzienzi katika siku ya ijumaa na ijumaa iliyopita tulipata kujua na kusikia na kuona Sunna kama sita sunkama sunna ya saba asunna sabia ayuha lmuslim sunna ya saba ya siku ya ijumaa alistigalu bisala sunna ya sita katika ijumaa iliyopita tukasema moja katika sunna za ijuma ni kupenda kuwai mapema kabisa msikitini katika siku ya ijumaa kwani inafahamika ni sikukuu ya waislamu na ndiyo idi ya wiki na inafahamika ubora wa siku hiyo miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyatenda siku ya ijumaa pindi utakapowahi kuja msikitini mapema na sikulala na kusinzia alistighalu bilsalah ni kuwa bize katika kuswali sala za sunna kwa wingi kabisa jumaa iliyopita katika hadithi ziliyo sahihi kabisa bwana mtume anasema man ghasala waghtasala wabakara wabtakara wa atakaikoga akajisafisha akaamka mapema akaenda msikitini mapema akasema mtume miongoni mwa maneno haya thumma sala ma kutiba lahu kisha muislamu yule akaswali swala za sunna kadri allah alivyomjaalia ina maana utakapoingia msikitini siku ya ijumaa mapema mno iwe saa moja asubuhi saa mbili ukaanza na tahiyatu masjid ambayo imesisitizwa baada ya hapo swali sunna kadri ya uwezo wako dhakara llama bnulayi ljaziaalalama ibnulqayim al aljauziya al كتيكا ونفونزي وشيخ الإسلام ابن تيمية ابن القيم أمباي أمزالي ومواكا كم يسITA تسيني نمودا نامفاريكي ما ك ميسABA خمسيني نمودا نمون وطوني وقيمة تيفنا أنا فهميك ككتيكا كتابك زاد المعاد مجلدي وقانزا وكراس مياتو أربعيني نسيتا أنا سمع إن الإمام الشافعية al la yukrahu filu lsalati fi yaum ljumuati fi wakti zawal Imam Shafi imamu shafii miongoni mwa maimamu wakubwa na ana wafuasi wa hasa katika afrika hii dhehebu lake linaamini kuwa jua likipinduka hakuna swala inayoruhusiwa kusaliwa katika siku zote mpaka itakapofika wakati hasa wa ule sala ina maana kwa fikra za imamu shafii na wanawachoni wengine saa sita na dakika tano na kumi mpaka ingie muda wa dhuhuri hamruhsi kuswali swala yeyote anaamini kuwa wakati ni nikaraha kuswali swala ina yeyote pamoja na imani hiyo siku ya ijumaa anaamini tokea alfajiri ya siku ya ijumaa mpaka swala ya ijumaa ipite wakati wowote wa wa ule ni rukhsa kuswali swala zozote za, za sunna kadri ya uwezo wako ili mradi kuifaidi msimu wa siku hiyo ya ijumaa nduguislam ibnulayim anasema ndio ya shafii wanasema wahuwa ikhtiyaru shaikhina ibni labbasi bni taimiya na shaikhu lislami bnu taimiya naye anaamini hivyo نوتي ومتقمي حديث إنه يبقى قد كالصحيح البخاري حديث نمباري 183 إنه يسيما متمين سيما لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس من الطيب من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له mengi mtume akaeleza atakaiwahi kutoka akakoga akajifukiza kama ana mafuta kisasa kimataifa akayatumia kwa ajili ya utukufu wa ijumaa akawahi kwenda ndani mtume anasema msikitini asilale aswali vile atakavyojaliwa wakasema hii hadithi inaonyesha siku ya ijumaa hakuna muda wa karaha wa swala ya sunna anytime swali na una swala yako inakubalika kwa hiyo sunna ya saba utakapoingia humu usitosheke na salatu rakaa mbili ya tahiyatu lmasjid bali sali sunna kadri ya uwezo wako kama vile sunna ndani ya siku ya ijumaa au kwa ajili ya allah subhanahu wa taala ndugu Islam, hii ni sunna ya saba na akaleta kauli akasema ya kuwa

nikiwa mmoja katika vijana wa ahlussunna jamaa nitatumia mimbari ya vetenari kutangaza sunna na sera za sunna za mtume muhammad si wsalam ili mradhi kama kuna yoyote mwenye fikra potovu juu ya watu wa sunna kuwa hawampendi bwana mtume na wanazuia bwana mtume asiswaliwe hili nitalikataza na kulikrashi kabisa كنت سيكليز حديثي اليوم يبكي الإمام الطبراني كتك كتابه كتش الكبير حديثي اليوم يبكي الألباني كتك الصحيح الجامع وكراسة الف ستة ميتات خمسين نسابة أنا سيما بنامتوم محمد صلى الله عليه وسلم من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة yoyote atakaini swalia pale anapotaka kulala usiku baada ya kuleta shahada yako nyiradi zilizothibiti kwa mtume ubavu wako sasa unataka kuulaza na kumkabidhi allah roho yako ukamswalia mtukufu wa daraja mara kumi tu mara kumi tu sekunde mbili ni nyingi na asubuhi unapoamka ukaamka na nyiradi za kumshukuru allah kwa kurudisha uhai na nyiradi zinginezo na ukamswalia mtume tena mara kumi kwa kitendo hicho tu kumi jioni kumi asubuhi una garantia kupata shafaa ya mtume siku ya kiama hii ina maana kwamba na ninatangaza walimwengu mzima wasikie popote walipo kumswalia mtume صلى الله عليه وسلم سيسنى بالين لازم ننفرد هيلو لازم ليه لويك الله نسيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله نمليك واك ونمصليم امتم محمد صلى الله عليه وسلم إن يملو أميني nanyi mara kwa mara mswalieni na, na mumtakie salamu mbali mtume muhammad kwa hiyo hili linafahamika na hakuna mtu mwenye akili timamu atakayezuia akakataza kwamba mtume asiswaliwe vinginevyo atakuwa ni tahira na kama ana akili kamili atakuwa yuko nje ya uislamu hilo lazima lieleweke lakini kama kutata, kutakatazwa namna ya baadhi ya mambo yanayoendeshwa hii isitake kuunganishwa kwamba mtume anakataza anakatazwa kuswaliwa kuswaliwa kwa mtume kunafahamika bali watu wa sunna wanapinga mengi yaliyozushwa katika zama hizi na wala hawapingi kuswaliwa mtume salla wasallam katika kulithibitisha hilo kwamba tunamtambua bwana mtume na kumwenzi na kumpa hadhi yake kama alivyopewa na allah njo katika hadithi aliyoipokea limamu al ahmad katika musnad na katika jamiu tirmidhi نا الألبانية ما يصحيحي كصحيح الجامع وكراسة ألف ومبين لما نانة سابيني من البخيل البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي علي بخيل كولي كووتي نيولي أنا يوسيكيا نتاج وميمي متو من بلياك كيش صلى الله عليه وسلم دوما خطيبو ويجو ما إنو زلزو بيتا

sli wsalim alayhi hivyo tu allah aliyekuumba wewe bingwa mabingwa akiwa huko juu ya arshi yake anakuswalia wewe mara mara kumi hili njo katika sahihi ya sunani abi daud hadithi nambari 147 natazama katika صحيح هي يا سنن أبي داود على ايبتيش على الإمام الألباني كون امباري مئة تسعة حديث يا أوس ابن أوس سكيلز بزوري إلو شنغاي كومبا متوم محمد سيمون زاكو كبيسة أنا سيما متوم صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة حكيك كتيك سكو تكوف كتيك سكو زنو نسيكو يا يومان. faakthiruu lay lsalat fihi kithirisheni sana siku ya ijumaa kunikumbuka kwa salamu na swala mbalimbali faina salatkum marudhatn alayya kwani hakika ya sala zenu siku ya ijumaa naletewa nafikishiwa kuna malaika maalum pembezoni kaburi langu anataja leo mbagala kiburugwa kuna mtu kakusalia anaitwa Husaini ibn muhammad katika umati wako sikiliza hadithi ni sahihi na haina tatizo hata kidogo masahaba akasema wakaifa turadhu salatuna alaika wakad aramta vipi sala zetu zikufikia wakati wewe utakufa kipindi hicho ni maiti na umeshaoza na wadudu wameshatafuna mwili wako bwana mtume akasema in llaha harama la lardhi ajzada lambiyaa allah ameiharamishia ardhi na kuipa tahadhari isithubutu hata kidogo kula miili ya mitume ina maana kwamba mtume iko hai katika kaburi lake na ndo maana sala zetu siku ya ijumaa zitamfikia kwa kadri ya allah subhanahu wataala atakavyojaalia hadithi hii ameipitisha alimamu abu daud kwa nambari 242i ameipitisha alimamu lalbani katika mushkatu lmasabi ukurasa926 na mtume w anasema katika hadithi nyingine la tajalu qabri idan jamani msijalie kaburi langu kuwa idi nini maana idi idi ni kitu chenye kujirudia mara kwa mara maana mtume hapa nakataza msipende kunifungia safari mara kwa mara mkatoka huko mnakotoka kwa ajili tu ya kaburi langu alijua katika umati wake wako madhaifu wenye imani potovu ambao hawana akida kwamba wakienda pale katika kaburi lake wanaweza akafanya shirki mbalimbali mbali. kisha mtume anawazuia watu msije kwa ajili yangu kama mnakwenda kwa ajili ya ibada ya hija nendeni hadithi kwa wazi ndugu islam kisha kasema wasallu alayya munisalie popote mulipo fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum sala zenu zinanifikia popote mulipo mashariki na magharibi ya dunia hii sasa hadithi hii inawazuia baadhi yetu kuwapa salamu mahujaji kwamba unakuwa kwenda msalimie sana bwana mtume mambo yuko moja katika waumini wako dhaifu tu mwenyeji wa rufiji anakusalimia chonde chonde usisahau salamu nyingi kwa bwana mtume huenda mapenzi yake juu ya mtume yakampelekea hivyo lakini mafundisho hayako hivyo kwa ushahidi wa hadithi hii abu daudi hadithi nambari nambili, mushkatu mushkatulmasabih ya bingwa wa hadithi katika zama hizi al albani ukurasa sita popote mulipo tumeni salamu zenu zinanifikia salamu za mtume so lazima zipitia kwenye redio zisomwe zikitoka kwenye kinywa chako yupo askari maalum atakayebeba na kuipeleka huko aliko mtume muhammad haya hadithi hizi tunazikubali kama watu wa sunna sasa acha hadithi hii hadithi nyingine ya ajabu kabisa hadithi alioipokea alimamu abu daud kwa nambari 241j al na Al-Albani katika sahihu jami katazame ukurasa 5 mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda llahu laya ruhi hatta arudda laihi salama hakuna yoyote katika nyinyi atakayenitumia salamu mimi akanisalimia akiwa katika sala yake akiwa katika maombi yake akiwa mchana usiku wakati wowote hata akiwa peke yake ispokuwa allah hunirudishia roho mimi mpaka kuisikia salamu yake nnnamrejeshea salamu yake ni hadithi ambazo tunazikubali kwa nini mabingwa wa hadithi wenye uchungu wa sunna za mtume wamezikubali akiwa mojawapo muhammad al albani waislam khasara zilioje kwa yule anayemsahau mtume muhammad slll l wsallam tathmini inaonyesha sisi wenyewe tunaosema ni watu wa sunna sunna iliyobaki mdomoni tu vurugu mtindo mmoja na kukamata redi kadi mkononi na kumtoa, kumtoa unayomtaka kwenye duara ya sunna na kumuungiza unayomtaka na matusi mbalimbali mbali, juu ya umma wa muhammad mwenendo ambao si wa kisunna kabisa tathmini inaonyesha mtume mwenyewe haswaliwi na sisi wenyewe sasa miongoni ما إباد الزلزق مهم. نكم صلياً تومي صلى الله عليه وسلم صحابة نمفتاً تومي نمبيا nataka robo ya maombi yangu ni wewe sala zako ndio itawale mtume akasema ukiweza zidisha akasema nusu yake akasema ukiweza zidisha mwisho mtume akawambia kama kweli katika ibada zako na maombi yako utanikumbuka katika kunitakia kila laheri elewa ya kuwa utakuwa miongonimo ntakawatetea siku ya mwisho

وابتغوا من فضل الله على كثيرا لعلكم تفلحون صلاة الجمعة كفوكوشا أرضي أرضي اندليك لكو وانقايك نكوت رزكي لذلك علماء وكيسلام ونسيمة اتكيف وبيا شراياكي بعد يا صلاة الجمعة براهيو تبارك مار سبيني بلا يا وسواسي وأين يوتي haina maana ijumaa ni siku kuu ya kiislamu basi waislamu wakalada na wastafui waislamu wa kipindi alumu kufanya biashara kuwahi swala ya jumaa na kuwahi kupata fadhili mbalimbali katika safu ya kwanza mskitini na swala ikaisha nenda nyumbani ukale alafu tena ukague biashara katazame kataametafsiri bnu kathir مجلد من تفسير الجمعة ابن كثير نسيبشا سلف الصالح ونسيما أتكي عند بيشارة بعد يوما بما أنك عند كي تمكيا تمكيا الله بعد يوما كي عندك عند كي تمكيا بيشارة زكي بيشارة زكي تبارك ومرا سبيني سألا نسيم امتكبوا مريزيوتي وكوكب يا الله, الله هكذا لعلكم تفلحون إن دليل الله وينجي إلي إن السنة ونتكيواكم ذكروا الله يا ما غريب يا جماع جزام السنة العاشرة أمنا يكون من دو إسلام قراءة سورة الكهف كسومة سورة الكهف دنا الحاكم صدر الحكم ام بوكي حديثي كتيكا كتابة تشا المستدرك مجلد بابيلي وراسه 167 سابا والبيهقي بوكي من كتابو تشا مجلد وتاتو وكراسه 249 ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة سطع له من قدمه إلى عنان السماء له يضيء إلى عنان سيضيء يضيء به القيامة وغفر له ما بعتين kahfi siku ya ijumaa ni ambayo ina aya i kamabora wake itakuja kutoka mbinguni inayomulika haukanyagi mtanga au ardhi yote jua madama utasoma sura tukafi. chini yako kuna tkua kunaumalum umeikanyaga imemulika kutoka mbinguni utokanubimaana ikulu ya mbinguni kwa la yambinguniekuika kaioarehma ijumaa ya pili unaishi ndani ya amani na usalama upata misukosuko wala mitihani ajabu kwani kwaniri umetekeleza sunna ya mtume ndani ya ya siku ndaniyjumaa na sio hilo tu na wasomaji wa, wa qurani wametoweka katika zama vile, vile. أما يبقي الإمام النسائي كتك كتاب شاكة شال مجلد ستة وقرص ميبيل ثلاثين نسيتة البيهقي كتك كتاب شاكة شعب الإيمان وقرص ألف ميبيل مئة أربعين نن بونم توم من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور بين الجمعتين وإيش دانية وتأيش دانية نور يا يما تفضلي ندوق ليسمام وكتوك إنجيا خطبة

hiyo ni asuna ya alinsatu lilhuba kukaa kitako kukaa kimya kwa kusikiliza hutba ni miongoni mwasuna zinazotakikana mwislamu kuzi, na kuzifanyia kazi ndani ya siku ya jumaa kunyamaza je yes, sisi tunanyamaza tathmini inaonyesha mara nyingi wanaokaa nje si msikiti huu tu misikiti mbalimbali huwa wanaweza kapena maneno mawili huku wanaendelea kusikiliza hutba lakini tunaposikiliza taarifa ya habari akusemeshe mtu unaweza ukamfinya tulia kidogo vrayu, au mpira uchezwe yuko kwenye kochi na miguu yake inatetereka tafikiri anao yeye mkononi pale mpira na hataki mtu amsemeshi vurugu mtindo moja lakini ijumaa pia